Oh, démon. Bushi kukiwa panga pa fefe muto yu pleno. Nishi mama. Ha? Wali nomba pomono mungani? Pastor. Ni findi fitambiro kugitikira chino icho ko munganda yanzi. Shafi monapo. Bisho ko umukashi wanze. Alen kwatila kivya, eh? Ulan kwatira kile ya kwati, eh? Ha? Ah. Oh Yesu. Pale tu arifika, eh? Konke bwino. Pale tu anafika na kubeba, papa. Shushi mame naye tu, mbame tu. Unashiki, unambeba. Kan kuenda naye mwe bale munenda. Kama ni mushambre, kama ni mumpishi munarudia, kama ni musalon. Dari kuona batoto hakuna hata batoto wa mingi hata. Mimi uko wanzo nye speakie vile nasema oh, ni bibi yangu mukashwa ndi mukashwa. Kwa nukwazi? Kwa ngu nimbe unapenda nini? Mandefu. Kilupua. Unapenda kakote kwa kutu. Mifrefula. Mwalumba. Mwalumba wangu. Mwa, shpitisha wakati ya. Wow! Yes! Ile maombi yote deliverance ilikuwa inafanyika. Wao walikuwa wanaona macho. Deliverance ni ile kitu kanisho nje pale. Ufatu samla. Pase. Na wizi wa. Nena mwenye fe bula kushiku. Waishile. Naishile. Na mimi ndio problem yangu kashi wanzi. Okay. Na mnafuata tambo kuleta tu mafomu. Ile shiku kwa conseil. Ah. Mambo hapa. Namu na pasi na mkuu moja mumri kintumu. Mtu bana ume. Shawa. Jovi. Shawa ni seliba. Namu kati pasi na mkuu tumu. Namu na mshikwa soko. Ni mkuu tato mizi. Kapule tram kani sese. Oka mkozi. Masese. Mizi man kwa pia. Safa. Sese ri. Ava. Oka mkozi. Papa. Shia tujo shinda kap. Pita. Oka mkozi. Papa. Kabla na kwa tuni pita. Demwe tusha kupita na la bisha. Hapo wakia ni bambiji, gani bambiji. Uleo muna shani pasiru kisui? Yesa. Ha? Mwishani. Uwe pasiru, talibu ini. Wamuna kule ushiku. Nalisa msangu mkashana umuwa mtemode Jehova. Uwa mtemode Jehova. Nungu ili mwona, ifi wadaba nisuwa ikinjika. Asunga. Yevula kushuka na msanga, naba nisuwa wa tabernaki. Mkashana. Nafepi nifejipi nafua. Inisha fuwa kumona. Ha? Nangui? Asunga. Ifi nange wako, ifi nisilivaya randevuna kani zirimani kami fiti. Maayu. Nawe nivoya wami zirimani. Umuntu ya kitafie nanga hawa, kisha fiti ya milomo nisina kutemua. Namba bere monaku, filafifuwa wami zirimani, ena kenjile. A kenjile monaku. Nishumuntu mutunduli sana. Kuma nishala kupangila nangui? Ifi malo sezeri. Imina nagila wako. Uwe supe nangu. Uwe sinu, sezer maru, nizimalezi.